mangelepa itakuletea shindano ya moto. Ujambo na karibu kwa makala ya zilizovuma na waliovuma. Leo tunaiangazia bendi ya Les Mangelepa. Bila shaka ni bendi iliyoteka na kutesa anga za burudani miaka 70 na 80. Les Mangelepa, ukipenda sindano ya mutu. Tangu kuanzisha kwake mwaka 1976 chini ya Boni Walimona Le Capitaine, bendi ya Les Mangelepa imeweza kuwateka bakunja mashabiki wake na kuwapa kila sababu ya kutabasamu kwa vibao vyake vyenye mshiko. Wana Mangelepa waliochipukia Lubumbashi kabla ya kuhamia Kinshasa kisha Tanzania na hatimaye Nairobi wakitafuta studio bora ya kurekodi nyimbo zao miaka 60 na 70 si wageni kwenye safu ya miziki ya Bakulutu. Baada ya kuvunjika kwa bendi ya Baba Gaston aliyefahamika na wengi kama Ilunga wa Ilunga, kamanda wa kamanda, mpiga gita la solo Bwami Walimona alianzisha bendi ya Les Mangelepa mwaka 1976 ambayo kwa sasa iko chini ya kabila Kabanze Ivani. Hii ni baada ya Bwami Walimona kuasi miziki ya Bakulutu na kuanza kuimba na kucheza nyimbo za injili. Wana Mangelepa ambao walikuwa kama watoto wa Baba Gaston walitamba kwa kibao chao Nyakokonya kilichotungwa na mpulizaji tarumbeta Badibanga wa Chilumba Kaikai. Kibao hicho ambacho kilizungumzia penzi la kitoto bado lilimpa Kaikai masumbuko ya moyo na akili, kilikuwa ni kama wimbo wa taifa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, saa kwenye kumbi za burudani. Vibao vya Mangelepa havingekosa kuvuma katika maeneo ya burudani kama vile Garden Square, Nairobi Park na Park Inn ambao ulikuwa ukumbi wa kuburudishia mashabiki. Bendi ya Les Mangelepa ilihusisha wanamuziki kama vile Lumwanga Mayombo Ambassador aliyekuwa akigurumisha gitaa zito la bass na rhythm kwenye drums na gitaa la bass pia. Piga Kasongo fundi, mzee mzima Bwami Walimona Le Capitaine alivurumisha lead na solo gita, huku Mwepe Mtushi pamoja na Kaikai wakipuliza midomo ya bata. Drums ziligongwa na mkalo wa Mulumba Bebe, bila kumsahau Kanyinda Koko kwenye tumba. Kumbukumbu na historia ya Les Mangelepa haiwezi tamatika bila kukumbuka vibao kama vile Embakasi chake Kalenga Nzanzi, Maindusa chake Lukangika Maindusa, Maboko Pamba chake Lutulu Kaniki kipenda Maki, Sonye Sonye Kita na koyako beba.
Odesia na safari ya Mange Lepa vyote vikiwa vimetungwa na kabila Kabanze Ivani pamoja na amua chake Twikale wa Twikale. Yeah, Walter. Mwezi Juni mwaka huu wana Les Mange Lepa waliadhimisha miaka 40 tangu waanze kuteka hisia za mashabiki wao na hawajaonekana kusita kufanya hivyo japo pato lao ni dogo. Ilikuwa Disemba 12 mwaka ni 63, bendera mkoloni ikateremshwa juu ikapandisha bendera ya taifa yetu. Shangwe ku ikasamba pote nchini. Aha, iwapo wataka kukutana na sindano ya moto ama wana Les Mange Lepa, basi zuru maeneo ya Kaloleni Public Bar au Club Vibro hapa jijini Nairobi na utaweza kutumbuizwa kwa muziki ya lukumu. Nimekuwa msimulizi na mtayarishi wa makala haya, Kelly Ogome. Nyako, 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 ny